Tunakurudishia sifa na utukufu, maana unastahili. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye ananifuatilia tena katika kipindi hiki. Ninamkabidhi mikononi mwako. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, fungua na mawazo yetu, ili neno lako tena lipate kibali ndani ya mioyo yetu. Tuhudumie tena jinsi upendavyo, ili neno lako tena hili lijenge msingi mzuri katika maisha yetu. Unazungumza nasi kwa maneno mbalimbali, unazungumza nasi kwa njia mbalimbali, na kwa njia hii ya neno lako tusaidie tena Mungu kuzungumza nasi katika ujumbe huu. Ujumbe huu uguse mioyo ya watoto wako tena, na kila mtoto ambaye anasikiliza na kutazama ujumbe huu umjalie kupata kile kitu ambacho Mungu umemkusudia kupata. Tunajikabidhi mikononi mwako. Nakabidhi madhabahu hii mikononi mwako. Tufunike na damu yako tena muda huu. Tufunike na nguvu zako tena muda huu. Tufunike na upako wako tena muda huu. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Leo ninazungumzia imani yako baada ya kutokuona matokeo uliyoyatarajia. Hali yako ya imani ipoje baada ya kutokupata au kutokuona kile ulichokitarajia? Imani yako inapanda au kushuka zaidi? Hali yako ya imani ikoje, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji? Hali yako ya imani ikoje kwa sasa baada ya kutokuona matokeo uliyoyatarajia? Ndio ujumbe ambao umepata kibali siku ya leo, na ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ujumbe huu ni wako. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Fuatilia ujumbe huu mpaka mwisho. Mungu anazungumza nawe kupitia ujumbe huu. Lakini nikupe brief tu. Imani ni kitu gani? Ile Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani unakuwa na uhakika sasa kwa mambo ambayo hayajatokea bado, ni mambo ambayo ni bayana ya mambo ambayo hayajaonekana. Lakini sasa mimi msingi wa somo hili au msingi wa ujumbe huu ni kwamba nazungumzia imani yako baada ya kutokuona yale matokeo uliyoyatarajia. Umeomba sawa, umefunga sawa, umetoa sadaka kwa imani sawa. Kuna kitu ambacho ulitarajia kukipata mbele za Mungu, umemwomba Mungu kwa imani, lakini badala ya kupata yale matokeo ambayo uliyatarajia, unapata matokeo mengine kabisa ambayo hukuyatarajia. Pengine ulikuwa unaumwa, ukaomba ili Mungu akuponye, hujapona. Pengine ulikuwa na shida mbalimbali, labda una shida ya kupata mtoto, umeomba ili Mungu akusaidie, hujapata. Uko kwenye changamoto mbalimbali, biashara yako haiendi kama unavyotaka, ukamwomba Mungu, badala ya kupata faida unaendelea kupata hasara. Sasa imani yako baada ya kupata matokeo hayo ipoje? Ndio kitu ambacho nakizungumza, na hatua hii ni muhimu sana, kwani watu wengi hupoteza tumaini katika kipindi hiki. Sasa nisikilize, ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ujumbe huu ni wa kwako. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Mungu anasema nawe tena kwa ajili ya kupandisha imani yako na kukusaidia kuvuka sehemu ambapo umekwama. Hakikisha unazingatia mambo haya muhimu sana kwenye imani yako kama unapita kwenye kipindi hiki. Kitu cha kwanza, imani yako inatakiwa iongezeke zaidi badala ya kupungua. Mkumbuke Elia katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42. Maombi ya Elia katika kilele cha mlima Karmel akiomba mvua inyeshe baada ya mvua kuacha kunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Biblia inasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Hii ni Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 42 pale. Biblia inasema hivi, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. Naye akanena, enenda tena mara 7. Mara ya kwanza alienda kutazama, hakuna kitu. Akasema hakuna kitu. Akaambiwa enenda tena mara 7. Haya ni maombi ambayo Elia alikuwa anafanya juu ya kilele cha mlima Karmel. Alikuwa anaomba Mungu ili mvua inyeshe. Lakini mara ya kwanza wakati anapiga goti anamuomba Mungu, mtumishi wake alienda akaangalia, hakuona chochote. Je, imani ya Elia sasa baada ya kutokuona kitu ilikuwaje baada ya matokeo hayo?
Ndio imani ambayo naizungumzia hapa. Eliya alizidi kupandisha kiwango chake cha imani. Namwambia mtumishi wake, enenda tena mara 7. Ikawa mara ya 7 akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Nini ninachotaka ukijue hapa? Aliomba mara ya kwanza, hakuna kitu chochote kilichotokea. Na wewe umeomba mara ya kwanza, hakuna jambo lolote ambalo limetokea. Umeomba mara ya kwanza, hujapata matokeo ambayo uliyatarajia. Lakini kama hukupata matokeo uliyoyatarajia, Eliya alizidi kuomba mpaka mara ya 7 matokeo yakaonekana. Kwa hiyo endelea na wewe kuomba. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakikabidhi mbele za Mungu hujaona matokeo mara ya kwanza, endelea mpaka matokeo yatokee. Je, umeomba mara moja hakuna kitu? Omba mpaka kitu kitokee. Imani yako isishuke mpaka upate matokeo. Katika kipindi hiki ambako imani yako iko chini, au katika kipindi hiki ni kipindi ambacho unatakiwa sasa imani yako iwe juu zaidi, kwani katika kipindi hiki ndio kipindi ambako imani yako inatakiwa kuinuka zaidi, ili Mungu akusaidie upate matokeo uliyoyatarajia. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba imani yako inatakiwa kuongezeka zaidi badala ya kupungua kama hujapata matokeo uliyotarajia. Lakini kitu cha pili, jua Mungu bado yupo hata kama majibu hayajaonekana. Kumbuka Mungu hafanyi kazi kwa hisia zetu, bali kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi kwa hisia zetu. Kumbuka hili. Mungu hafanyi kazi kwa hisia zetu, bali kwa kusudi lake. Ukisoma habari za Petro na Yohana na kiwete kwenye Matendo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 13, Biblia inatuambia kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye ni kiwete toka tumboni. Alikuwa akiomba sadaka kwenye mlango wa hekalu, mlango uitwao Mzuri, watu wanapoingia kusali. Sasa pengine mtu huyu alishakata tamaa ya uponyaji, ndiyo maana badala ya kutafuta uponyaji hekaluni anaomba sadaka. Lakini kusudi la Mungu, alitakiwa apone siku ambayo Petro na Yohana wamefika kusali, ili kuonyesha uhakika wa nguvu za Yesu na mpango wa Mungu kwa watu wote waliokuwa wanashuhudia. Siku anaponywa ilikuwa ni injili kubwa kwa watu wote, na watu waliokuwa na mashaka na nguvu za Mungu wakaona matendo makuu ya Mungu. Ujumbe huu ni kwamba pengine aliomba muda mrefu wa kupata matokeo, pengine alisujudu muda mrefu wa kupata matokeo, lakini Mungu anafanya kazi kwa kusudi lake. Alitakiwa subiri mpaka kipindi ambacho Petro na Yohana wanafika hekaluni kusali, ili ukuu wa Mungu uonekane, ili matendo makuu ya Mungu yaonekane. Kwa hiyo hata kama Mungu hajajibu kama ulivyotaka, hata kama hujaona majibu kwenye maombi ambayo ulikuwa unaomba, endelea kumuomba Mungu, usikate tamaa, maana Mungu bado yupo na anafanya kazi kila siku. Lakini pia imani ya kweli haitegemei mazingira. Kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba imani ya kweli haitegemei mazingira. Imani yako haipasi kushuka kwa sababu ya mazingira kuto kuleta matokeo uliyoyataka. Kumbuka, Mungu ndiye mleta matokeo. Hivyo usiweke imani yako kwenye matokeo, weka imani yako kwa Mungu mleta matokeo. Kwa kama unapita kwenye changamoto aina yoyote, kumbuka maneno haya ya Mungu yakusaidie. Mkumbuke Mungu jinsi ambavyo alitenda matendo makuu hata kwenye vipindi vya nyuma, jinsi ambavyo alikusaidia. Wakumbuke wakina Isaka, jinsi ambavyo walipanda mbegu kwenye ukame mzito kwenye nchi ya Gerari. Wanaambiwa wasishuke Misri, wapande mbegu kwenye ukame, lakini imani zao ziliingia kazini na Mungu akabadilisha mazingira, na Mungu akaleta matokeo ambayo kila mtu alishangaa. Mungu anaweza kila kitu. Mungu anaweza kukusaidia hata kwenye changamoto unayopita. Mungu anaweza kukuponya hata ugonjwa ulionao. Mungu anaweza kukutoa hata sehemu ambapo umekwama. Msubiri Mungu, maana mtetezi wako yu hai. Msubiri Mungu, maana anajibu. Subiri Mungu, maana anaweza. Imani yako isishuke katika kipindi hiki. Umeomba ni sawa, umefunga ni sawa, umesali sana ni sawa, lakini hujapata yale matokeo ambayo uliyatarajia. Imani yako isishuke, mtu wa Mungu. Imani yako iendelee kupanda. Mungu afunge mshipi wa nguvu kwenye kiuno chako, ili uendelee kusonga mbele, ili uendelee kuwa na nguvu mpya ya kusubiri. Endelea kumsubiri Mungu, endelea kumsubiri Mungu.
maana anatenda na anaweza. Atakusaidia hata kwenye changamoto unayopita. Subiri Mungu, imani yako isishuke. Subiri Mungu anaweza. Subiri Mungu anajibu kwa ajili yako. Msubiri Mungu, yeye ni jibu kwa kila kitu, maana njia zake hazichunguziki. Katika kipindi hichi ni mambo mbalimbali ambayo unaweza ukapitia. Unaweza kuomba mambo mbalimbali upate majibu ambayo umeyatarajia. Yuko Mungu ambaye anaweza na ahadi zake zimethibitishwa. Alichosema jana ndio kile kile, anachosema saa hii ndio kile kile, atakachosema kesho ndio kile kile. Maneno yake hayabadiliki kamwe, na kila neno lililotoka kwenye kinywa chake halibadiliki. Ye Mungu ambaye hawezi kulihalifu agano lake. Subiri huyu Mungu anaweza. Subiri huyu Mungu ana jibu lako. Subiri huyu Mungu atakusaidia hata kwenye changamoto ambao unapita, katika jina la Yesu. Na ujumbe huu kusaidie tena, na ujumbe huu kutie nguvu tena, na ujumbe huu kuvushe tena, katika jina la Yesu.